Basi bwana, katika episode 37 inaishia hapa. Bwana mkubwa Bakao leo aliingia hadi katika chumba ambacho mzee mzima na muta zawa anafuatilia michongo, yani chumba cha kikosi cha kibandit. Kwenye mikutano akakutana Lamani iko hapa, akakagua huku na kule, juu yake akakutana ile risasi, sijui ni gamba la risasi, akapiga mahesabu akatia chemba, mara yake akaondoka nalo. Ghafla Chali anakuja, unafanya nini hapo? Sema nilikuja tu kumsalimia bwana zao. Bwana zao yuko nje kwa ajili ya biashara. Hakuna shida. Yaani yuko anafuatilia mambo fulani, ndio maana biashara fulani. Mheshimiwa. Lobaza. Ni budong Zhao Xianshang la. Kwa nini sasa usimgoje? Anasema nitamsubiri baadaye. Yaani nitamfuata baadaye, usiogope. Akaondoka zake. Wakati ameambiwa msubiri tu, bwana zao atakuja huko nje kwa ajili ya miongozo fulani. Ba Cao zhe shi qu na er a? Hebu niambie. Nani huyo? Yeye amekuja hapa, bwana Bakao. Bwana Bakao amekuja hapa. Sasa mwamba anarudi ndani kwa ajili ya kuendelea michongo yake. Basi anaendelea kupiga zake mahesabu na kuchora vizuri. Anashangaa lile gamba lake la risasi haoni. Ni risasi au gamba? Angaika kulikuwa limedondokea wapi? Nini? Unafanya katika chumba hiki tena? Yoho. Takuja uchane bule ramani yake ameandaa mwenyewe. Kani shogo doa bia la bia hua. Wani unachora ramani na kunificha namna hiyo? Uhu wai sheda. Anasema sitaki kuruhusu kuona tena, maana ukawi kuilalua rarua. Ila mane urinzi emlete nione. Hapana. Utaichana chana wewe. Wubusa. Sijafanikisha. Asichani. Kweli? Nasema ndiyo sito chana. Unaahidi? Usa. Nasema sita chana, nipe nione. Chahua hoda. Sasa angalia tu. Sio kaichana tena. Hwada haibuso. Ya, sio mbaya. Shuma. Umependa? Anasema nataka nikuambie kuhusu hilo. Sasa wakati wanazungumza hizo habari, sasa ndani kuna vidudu mtu tena ni wawili. Wanaanza kusikiliza kila kitu kinachoendelea hapa. Sasa unaona hii misitu hii ya mashariki huko ndiko ambako inaonekana kuna safu nyingi ya ulinzi. Unaona? Tunapoendelea, tunapoenda upande wa kaskazini. Nadhani sikiliza, hebu angalia mahala hapa ambako ni pazuri. Ndiko ambako kunaonekana kuna vitu ambavyo vya umuhimu mno. Maana yake kwamba panahitajika kuweza kuongezwa ulinzi hapa. Nadhani hatua hii ni ya kutengeneza utetezi zaidi. Unazungumza tu. Ujue hata kuhusu hizo habari za feng shui mwenyewe. Hayo mambo ya zamani achana nayo. Sasa hivi tunatakiwa tuweze kutengeneza mambo mengine, yani ulinzi mpya. Sawa. Yani unazungumza kama kiongozi fulani, general fulani. Hivi unajua nini kuhusu habari za milima na ulinzi wa milima? Nasema siku zote kiongozi, yani general, anajua mambo mengi sana. Sababu mengi ameyasomea. Okay. Na vipi kuhusu mifupa? Na ndio maana umetoka kuwa hai kule kwa sababu ya kukua kiongozi, ndio? Sasa sielewi kuhusu hile, ni kwa nini imekuwa hivyo? Lakini nataka nikueleze tu jambo muhimu kuhusu wa Japani. Unaendelea kuzungumzia kuhusu wa Japani, si ndio? Wa Japani wako wapi? Mbona mimi siwaoni? Usiongee upuuzi huo. Ujui ni nani ambaye yuko karibu yako. Nitaka shtuka mesha muisiwa nini? Ghafla, kimya. Sikia hatua, inabidi binti kutoka pale. Vipi kuhusu kesho? Hakuna shida. Nasubiri maelezo yako hapa. Bila shaka
nasubiri mwongozo wako. Binti libidi kuelekea kidogo, maana naambiwa hajui ni nani yuko karibu yako. Shijin de jingua. Ndiyo ilivyoweza kutokea mheshimiwa. Ni shang mei shuwa. Natumai mzima. Xie lao ye. Nashukuru mheshimiwa. Niko bora sana. Na kani sha shushi ba. Ah, basi ukapumzike. Sawa. Kiongozi nakwenda kupumzika. Unaambiwa hapo watu wanakulana kulana kinyo, yani wanakulana kulana. Kwa siri siri, yani kila mtu ana mpango wake. Anasema huyu zuo. Anaonekana mwenye kipaji. Ufanga shangshal. Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Anataka kuweza kupeleleza sasa bali ya milima. Achira fashiana. Inaonekana amegundua kitu na inasemekana ametoka kwenye milima, yani kwenye ile msitu wa mauaji. Sasa shanza bushoha. Ha! Kama ametoka kwenye msitu wa mauaji na maana kwamba itakuwa na jambo huyo. Inaonekana ni hatari kweli huyu bwana zao. Hajo shtunga jindi ya. Mpaka kwenye msitu wa mifupa ameweza kutoka. Kwa miaka 60 sasa hakuna mtu aliyeingia kule akatoka kwa hai. Yeye ametoka. Ah, see. Nishangao. Yaani historia inasema ni miaka 60 kule. Hai. Hakuna mtu aliyesubutu kuingia na kutoka kwa hai. Hivyo vitu vilivyoweza kuwekwa ni hatari mno. Sasa yeye ametoka tokaje? Ina maana kwa sasa mipango mingi anaweza kuitengeneza Su Xianghe pamoja na huyu mwamba wanamuita bwana zao ni mingi zaidi. Inamaanisha kwamba inaweza kutengeneza ulinzi mkubwa upande wake. Na nawaza kuhusu wewe, inakuwaje kuhusu Tonghai tena kwa baadaye? Ikiwa jeshi lake kwamba litakuwa kubwa zaidi, naogopa kuhusu habari ya familia ya kizamani, yani mambo ya kizamani. Lakini bado kuna mila za kizamani ambazo tunapaswa kuweza kuzikamilisha. Nataka kusimamia hilo, maana nina mpango mwingi kuhusu huyu Su Xianghe. Lakini najaribu kuweza kuchezea mchezo gani? Ambao pia unaweza kubadilisha. Vipi kuhusu wanaume wetu kwenye milima? Pia na wasiwasi kuhusu hilo. Sasa lazima uweze kujua jinsi ya kuweza kulinda nyumba yetu ya kale kiongozi. Tulia. Hayo sio mambo ya kuweza kuyazungumzia kwa wakati huu. Lae, mheshimiwa, una mpango gani sasa? Sasa jishi wiji. Hii ni mbaya sana. Zhi si di er hao shang. Wakati wa kuweza kuzungumza hayo mpaka pindi ambako yani wale wanaotusumbua wakifa. Hem, mtazama kwanza. Bele kupiga mahesabu. Tachi. Bahati njema mheshimiwa. Oh, kumbe ishara nzuri. Yani anapiga mbola za hatari. Basi bwana, siku ya pili. Leo bwana mkubwa alikuwa na zurula zurula na mnaye amefikia hapa. Kuna baadhi ya sehemu anazijua kwa baada ya kusoma kwenye ramani, anapita huko. Soma kwenye ramani, anapitia na kuangalia. Ni pengi pengtu, zishi de wenyewe. Kaka shi bishi yu yu kuchinsha. Ah, vipi bwana? Maana kuna uchafu ambao nimeushika mkononi mwangu. Inamaanisha kwamba vipi, unaweza ukajaribu? Basi na wewe bidii kushika na kunusa. Maana ni wenye harufu. Mbona kana nanukia vizuri? Chini ya tuwa, kanchi la. Udongo huu ni udongo wa tofauti kidogo. Chese chento. Huu ni udongo wenye harufu nzuri, kweli? Eh. Kuna mambo mengi sana. Ni mtu sasa chese kwa chumi na. Huyo amani lao hapa. Unajua kuna watu ambao ni wajanja sana. So yo kan duan ding. Na bado kuna mambo mengi katika maeneo. Tunamaanisha kwamba ni ngurumo zinapita huko. Mimi zama haiza huyu. Lakini wewe kila wakati unanishuku tu mimi. Ah, ni kwa sababu ya mazungumzo yako. Aise wewe. Aya, Xuxiahe. Ah, Su Xianghe. Zhenshi dedao le wo de. Wewe nadhani wewe unaweza nikawa nimepata mlisi wangu. Yaani wewe? Yote ni kwa. Ni mtu ambaye kabisa una mambo mengi sana. Shiwe yichi. Ah, kabla ya hapo tunatakiwa kuweza kurekebisha kuhusu mpango. Chongxin maisha jiguan. Shiuzhu gongshan. Nimejaribu kuzunguka sehemu nyingi sana za milima na nimejaribu kujua jinsi gani ambavyo tunapaswa kuweza kuweka ulinzi katika sehemu hizo. Naomba patama maisha hapa. Na hakika kwamba tukiweza kudhibiti katika baadhi ya sehemu ambazo nimezipitia, inaweza kawa ni vizuri. Hola. Zaidi. Ayo. Shasa ni pia uchina.
ni kuweza kutengeneza silaha za sasa. Wewe kila wakati unazungumza haya kama yombo la na mambo yako yanaonekana bado hujayafanyia kazi. Ndio najaribu kuchunguza sasa, si utulie. Fa shimo dia bala. Sasa naelekea wapi? Sawa. Mimi sielewi. Oh, twende. Basi bwana, moja kwa moja alirudi kambini, na leo ilikuwa ni siku ya mafunzo kwa vijana. Utongjiguola. Basi je, uchi ni jinsi ya kuweza kukoki silaha na vikosi kuweza kuandaa, na kila mtu anabidi aweze kutumia silaha za kawaida. Sasa tuachana silaha za zamani. Maana silaha za zamani pia wakati mwingine hazitaweza kuwa na nguvu ukikutana na vitu kama hivi. Bwana zao. Aza mambo haya ni ya kitaalamu zaidi. Anasema ndiyo, lakini kila mtu anapaswa kuweza kuyafahamu zaidi. Kwa kila mtu atafahamu vizuri kabisa bila shida kutumia silaha za kisasa za kijeshi na vifaa vyote vya kijeshi. Kwa kuwa niko hapa, akavuta upinde wake akagonga katikati kudale. I say, oh ya good hiyo. Anaonesha kwamba mishare pia iko vizuri kuliko silaha. Jamaa akavuta gobole. Leke alipiga pale pale. Kavunja mshale. Yatakiwa kukaa silisasi. Oh. Zimlihai. Oya, imewezekana vipi hiyo? Kwa hiyo, yani umekwenda kupiga pale pale kwenye mshale. Ina maana mshale haufai. Yebunongzemoshuo. Hauwezi kusema kwamba mshale haufai. Mshale unafaa, lakini bunduki pia ina uwezo mkubwa na unao. Yaani iko spidi mno. Yo. Chako hiyo zote za chandori. Kwa hiyo wakati fulani tunapaswa kuweza kujua kutumia silaha zote hizi mbili. Tena kwa umakini mno. Chao. Tui chang de gouzao. Ya zuo yi xie jibun de liao. Ina maana bunduki unapozidi kuiweka ndani ya mikononi mwako, unapoitoa inakuwa na haraka zaidi mno kuliko hata mshale. Wanapaswa kuweza kuzijua vizuri bunduki, yani kiundani sana. Tao zhunbei tuo dang le ma? Kila kitu kiko tayari. Qinzi ba pei hun dian song xia shen le. Gu di zhe hui kuai dao le. Qu ba si xi denglong dian liang ba. Shi, lao ye. Basi sawa mheshimiwa. Bila shaka kwa kuwa kila kitu kiko tayari, na maana kuna mpango ambao unaendelea. Ni kipi ambacho kiko tayari hapa? Bado kila mtu ana mpango wake wa siri. Kila mtu ana michongo yake ya siri. I say, shughuli bado ni pevu. Episodi ya 37 inaishia hapa. 38 inakuja, twende sambamba, tusonge mbele.